zao katika namna ile. Na wakazi wa Dabaso, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, wametoa wito kwa Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC kuwachunguza na kuwachukulia hatua baadhi ya viongozi kaunti hiyo wanaodaiwa kueneza siasa za uchochezi. Wakazi hao wanadai hatua ya viongozi kurushiana matusi hadharani huenda ikachochea uhasama. Wakazi hao pia wamelaani vikali hatua ya kiongozi mmoja wa kaunti hiyo anayewania kiti cha ugavana, wakisema matamshi yake hayafai katika jamii. Aidha, wanaitaka tume hiyo kuingilia kati na kutuliza joto la kisiasa linaloonekana kupanda nchini. Ningetaka kuchukua fursa hii nilaani kitendo kile kilichotendeka, kwa sababu tunajua saa hii wakati ni wakati wa siasa, na ningetaka niwakumbushe kidogo miaka ile ya nyuma kama miaka 2007. Tunajua vile mambo yalivyotendeka. Kenya karibu kuungua. Sisi kama wakaaji wa Dabaso, kama Wakenya wazalendo, tunalaani vitendo vya kwamba wanasiasa watakuja katika eneo letu na kuleta siasa ambazo zitaleta mgawanyiko katika jamii, to the extent that watu waanze kupigana, watu waanze kuleta maafa katika eneo letu, na sisi tunalaani na tunakataa. Unakuja kutukana watu ambao wamekaa ofisini wanatengeneza nchi yao. Mimi kama mzee wa kaya ninalaani kitendo ambacho kimekuwa juzi. Hata nimesikia hivi leo nikasema wacha nikawaambie vijana wakae vizuri. Sisi kama wana Dabaso tuna sikitika sana kwa sababu kiongozi huyo alikuja akaja akatukana ndugu zetu wa hapa Dabaso, viongozi wetu wa hapa Dabaso, na kile ambacho anakiongea hakikuwa ni sera, ni kuataki mtu, kutukana watu. So sisi hatukuridhika. Hatutaki kiongozi yoyote aje hapa na aanze kubweka, aanze kuongea kinyume na hao viongozi, kwa sababu tulichukua msimamo na tuko tayari, tutakuwa na wao, tumekuwa na wao, na hatutaki kiongozi mwingine. Hao ndio viongozi ambao tumewaenzi na tutakuwa nao 2027.